Uhaligani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa ya habari tukujuze yale yaliyojiri kutoka chumba cha habari. Mimi ni Godwin Mawanja, ndiye kusomea habari za kitaifa na kimataifa. Kifuatacho ndani ya TVE habari. Dr. Samia ahidi kuinua usafiri na usafirishaji kanda ya magharibi. Mradi wa Choice watajwa kusaidia kuboresha afya ya akili na ustawi wa jamii nchini. Karibu mtazamaji wa TVE, na moja kwa moja tuanzie na mgombea nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Dr. Samia Suluhu Hassan ameahidi kuimarisha miundombinu ya usafiri na usafirishaji katika ukanda wa magharibi, hususan mkoa wa Katavi kupitia ujenzi wa bandari, meli, reli na barabara za kimkakati. Taarifa iliyoandaliwa na Josephine Kaponya inasoma studio na Rachel Chacha. Akihutubia maelfu ya wananchi wa wilaya ya Mpanda leo Jumamosi Oktoba 18, 2025 katika viwanja vya Azimio mkoani Katavi, Dr. Samia amesema serikali imekamilisha ujenzi wa bandari ya Kalema iliyoko katika mwambao wa Ziwa Tanganyika kwa gharama ya zaidi ya shilingi bilioni 47.9 pamoja na ujenzi wa meli 4 za mizigo zitakazorahisisha usafiri wa bidhaa na abiria kati ya Tanzania, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, Burundi na Zambia. Ujenzi wa bandari unaenda sambamba na ujenzi wa meli 4 za mizigo katika Ziwa Tanganyika, na kazi hii inaendelea vizuri pia. Kuelekea mwaka 2030 tunataka kuona biashara kubwa kati ya Tanzania na DRC inapita katika bandari hii ya Kalema. Kwa kuwa usafiri wa majini na reli vinategemeana, tumeshafanya usanifu kwa ajili ya maboresho ya reli ya Kaliua Mpanda yenye urefu wa kilomita 210. Maboresho hayo yatapunguza muda wa usafirishaji kwa reli kutoka Kaliua hadi Mpanda kutoka masaa 7 hadi 8 na kufikia masaa 2 hadi 3 pekee. Kwa upande wa barabara nako kazi inaendelea. Kuna barabara muhimu inayounganisha wilaya ya Tanganyika mkoani Katavi na wilaya ya Uvinza mkoani Kigoma, inayojengwa kwa kiwango cha lami kutoka Mpanda, Vikonge, Luhafwe, Mishamo, Uvinza hadi Kanyani yenye urefu wa kilomita 250.4. Kwa upande wake, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Balozi Dr. Asha Rose Migiro amesema Katavi ni mfano wa uthabiti, bidii na matumaini yasiyokoma ya wananchi wanaoamini katika kazi, utu na uongozi wa pamoja. Toka umechukua uongozi wa taifa letu mwaka 2021 mpaka leo hii, kila juhudi katika mkoa wa Katavi imegeuzwa kuwa matokeo chanya ya ustawi wa mkoa huu na hapa tulipo Mpanda. Ndugu zangu wana Katavi, leo tunamkaribisha miongoni mwetu mgombea wa urais na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan. Tuna imani na tayari tunaona wanampanda mmesimama imara tayari kwa kazi, na kazi hiyo ni moja tu. Tarehe 29 mwezi huu wa Oktoba tulio nao, twende tukatiki na kutiki na kutiki sana kutiki sana. CCM oye! Nao wagombea ubunge wameeleza utekelezaji wa miradi ya maendeleo iliyofanywa na mgombea huyo. Fedha ulizotuletea ambazo zimegusa kila sekta, na leo Katavi tunajivunia. Hatuna jambo jingine mheshimiwa mgombea, hatuna jambo jingine mheshimiwa mgombea isipokuwa kusema asante, na asante kwako tutaisema tarehe 29 mwezi huu wa 10. Wilaya ya Tanganyika ni wilaya ambayo imenufaika sana kutokana na miradi mikubwa ambayo umeileta ndani ya wilaya ya Tanganyika. Umetupatia fedha za maendeleo shilingi bilioni 558 katika kipindi cha miaka 5. Katika kipindi hiki ambacho umekuwa ukitekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, umetupatia fedha kwa ajili ya mradi wa barabara wa kutoka Mpanda mjini kwenda Kigoma. Tayari shilingi bilioni 57 ulishatupatia, na barabara kilomita 37 zilishakamilika.
Dr. Samia anaendelea na kampeni zake leo mkoani Katavi baada ya kumaliza kampeni zake mkoani Kagera, huo ukiwa ni uendelezo wa kampeni za kunadi sera za ilani ya chama hicho iliyobeba matumaini ya Watanzania wote kwa kuzingatia uboreshaji na ukuzaji wa shughuli mbalimbali za maendeleo kwa wananchi. Asante sana Rachel Chacha kwa taarifa hiyo iliyoandaliwa na Josephine Kaponya. Mgombea wa rais kupitia chama cha ADA TADEA George Busungu amesema endapo wananchi watampa ridhaa katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika tarehe 29 Oktoba 2025 atahakikisha katika mapinduzi ya njano serikali yake inajenga mji maalum wa wataalamu wa teknolojia. Taarifa na Joel Maduka kutoka Geita. Amesema mji huo unalenga kuibua na kukuza ubunifu miongoni mwa vijana wenye akili na uwezo wa kutumia teknolojia katika kutatua changamoto mbalimbali za kijamii. Kuwawezesha Watanzania. Hiyo mbadiliko wa teknolojia tutahakikisha pikipiki hizi zitengenezwe Tanzania. Bajaji hizi zitengenezwe Tanzania. Kila kitu kitengenezwe Tanzania. Na kama mwenzangu alivyosema, tutatengeneza mji maalum wa wataalamu. Tunaita Bongo Technological City. Kwa ajili vijana wote wenye akili wataweza kupelekwa pale, wakaweza kuvumbua vitu. Aidha, Busungu ameongeza kuwa chama hicho kitahakikisha wazao waliopo kwenye maeneo ya migodi wanapewa kipaumbele cha kumiliki migodi badala ya wageni kutoka nje ya nchi. Hata ikichukua hakutakuwa na mgodi hata mmoja utakaochukuliwa na mtu wa nje. Hata mmoja. Ukigunduliwa mgodi ni lazima Watanzania wanapewa, ni lazima serikali inatoa ile mitambo kufanikisha, kwa sababu wale wakipata ile fedha watalipa tu. Kwa hiyo sisi tunataka Watanzania wote wawe matajiri. Kwa upande wao, baadhi ya viongozi wa chama hicho wamesisitiza kuwa ADA TADEA imejipanga kuhakikisha rasilimali za Watanzania zinawanufaisha Watanzania wenyewe, huku wakiahidi uongozi na uwazi na uwajibikaji. ADA TADEA tunasema serikali ya ADA TADEA itakuwa serikali ya watu. Hatutaangalia wewe ni wa chama gani, hatutaangalia wewe ni wa dini gani, hatutaangalia wewe ni wa kanda ipi. Sisi tunachokwenda kukuangalia ni akili yako. Tanzania, hizo kalamu unazipata wapi? Kama ni kunyonya, tumenyonywa sana wa Tanzania. Ni lazima tuamke. Kama ni kuteseka, tumeteseka sana. Kama ni kufanywa manamo, tumefanywa sana. Ni lazima tubadilike, tuchague kiongozi mzuri. Nao baadhi ya wananchi wa manispaa ya Geita wamepongeza sera za chama hicho, wakisema wameridhia na mpango wa kuanzishwa kwa mji wa teknolojia ambao utakuwa na vijana na fursa za kuboresha maisha kupitia ubunifu. Ridhika, sera zao ni nzuri, na kitu pekee yake ambacho kimenivuta mimi kitendo cha kuzungumzia kuhusu habari ya kuikuza na kuitanua teknolojia, kwamba utaundwa mji unaitwa Bongo Technological City. Kwa kweli swala hilo ni la muhimu sana, maana jambo hilo dunia ya sasa inahitaji kwenda kwenye sayansi na teknolojia. Sera ambazo wanazozitoa zinatuvutia kwetu sisi wananchi, lakini ambacho kinachotakiwa siku kufanya kama wananchi ni kuangalia ni sera ipi ambayo inayoweza ikatufanya tukapata mabadiliko. Ni kampeni ambazo zimeendelea nchini Tanzania, na leo hii mgombea uraisi wa chama cha ADA TADEA George Busungu ameweza kuhutubia baadhi ya wananchi, huku akinadi sera zake za namna gani ambavyo anaweza kwenda kuwatumikia, hususa ni kutoa fursa kwa wachimbaji wadogo pamoja na wakulima waliopo ndani ya mkoa wa Geita. Nikiripotia luninga ya TVE kutoka hapa mkoani Geita, mimi ni Joel Maduka. Asante sana Joel Maduka kwa taarifa hiyo. Imeelezwa kuwa mradi wa Choice ulioanzishwa na Taasisi ya Afya na Maendeleo ya Kimataifa ya Chuo Kikuu cha Aga Khan na Pakistan umesaidia kuboresha afya ya akili na ustawi wa jamii kwa kutumia mbinu shirikishi yenye kuzingatia usawa wa kijinsia. Tupate undani wa taarifa hii kutoka kwa Rachel Chacha. Kwa ushirikiano na hospitali ya Sea Kids iliyopo Toronto nchini Canada na huduma za afya za Aga Khan Tanzania, mradi huo unaendana na malengo ya maendeleo endelevu SDGs namba 3 na namba 5, ukisisitiza umuhimu wa kujenga mifumo ya afya jumuishi inayotambua afya ya akili kama sehemu muhimu ya ustawi wa binadamu.
Hayo yamejiri katika warsha ya uwasilishaji wa matokeo ya mradi wa Choice Tanzania ukishirikisha wadau mbalimbali jijini Dar es Salaam na kukutanisha wadau wa afya kutoka serikalini, watafiti, washirika wa maendeleo, wanasayansi, wanazuoni na asasi za kiraia ili kujadili suluhisho jumuishi kwa changamoto za tabia nchi na afya nchini Tanzania. Tunaendelea kushirikiana na wadau mbalimbali, mojawapo ni hawa ambao sasa tumelete mradi wa Choice Project, ambalo lengo kubwa hasa ni kukabiliana na hizi athari za mabadiliko ya tabia nchi yanayotokana na ambayo yanaleta athari mbalimbali kwenye mazingira, lakini hasa ukizungumzia katika sekta ya afya kuna athari ambazo zikitokea kutokana na mazingira kunakuwa na milipuko mbalimbali ya magonjwa ambayo mwanzoni tulikuwa hatuna, lakini yale yaliyokuwa yapo unakuta sasa yanachukua kasi zaidi. Mradi huo wa Choice umeimarisha uwezo wa kitaifa kwa kutoa mafunzo ya huduma ya kwanza ya afya ya akili kwa watoa huduma 13 na kuingiza huduma hizo katika ngazi ya msingi ya afya. Kwa upande wa usawa wa kijinsia, umewezesha wafanyakazi wa mstari wa mbele 23 kupata ujuzi maalum wa kushughulikia ukatili wa kijinsia dhidi ya watoto. Some challenges remain. They largely remain related to factors such as climate change, environment, disasters, and natural calamities, which we need to address through enhanced strategies for integrated work on climate change, health, and development. Third, undernutrition, particularly stunting, remains a big challenge. And here is an opportunity again in Tanzania to make a difference over time through multi-sectoral strategies, not just in health but also in agriculture, food security, addressing climate change and disaster. Kubwa tulichokifanya ni kuestablish our think tanks ambao watakuwa wanafuatilia haya malengo kwa nchi yetu. Tumefikia wapi na tuna gaps gani na challenges gani, na come up na recommendation na solutions. Kwa hiyo katika kutekeleza hayo tumejaribu kuestablish kwanza partnership. Kwa hiyo tuna members wa academics, members wa institution mbalimbali ambao wamejoin hands pamoja na sisi na kuweza kufuatilia kufanya scope review ya frameworks tulizokuwa nazo, lakini pia tumeangalia gaps zilizokuwepo, na of course tumeaddress some of the challenges na gaps ambazo tumezigundua. Kwa hiyo tumejaribu kutrain healthcare providers kwenye mambo ya gender, lakini pia tumetrain healthcare providers kwenye mambo ya mental health. Katika hatua za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, mradi wa Choice umeanzisha msitu mdogo, umezindua kampeni ya upandaji miti kitaifa katika mikoa 6 na kuchapisha tafiti ya kwanza ya kitaifa kuhusu mabadiliko ya tabia nchi na afya kwa watoa huduma za afya nchini Tanzania. Asante sana Richo Chacha kwa taarifa hii. Mamlaka ya udhibiti wa usafiri ardhini LATRA imesema ipo tayari kupitisha nauli ya shilingi 1000 kwa mabasi yaendayo haraka kwa ruti ya Mbagala jijini Dar es Salaam endapo mwekezaji wa mradi huo atakidhi vigezo vya kutoa huduma bora za usafiri. Zaidi tuungane na Goodluck Msola. Akizungumza jijini Dar es Salaam wakati ukaguzi wa mradi wa mabasi yaendayo kwa haraka ruti ya Mbagala, mkurugenzi mtendaji wa LATRA CPA Habibu Suluo amesema kwa sasa nauli inayotumika kwa mpito wakati wa majaribio ni shilingi 750. Hivyo endapo mwekezaji atakidhi vigezo na masharti ya kutoa huduma bora hususan katika mifumo ya malipo, mamlaka hiyo itapokea na kupitisha maombi ya nauli ya kiwango cha shilingi 1000 kwa ruti hiyo ya Mbagala. Kwa sasa hivi hawa bado hawajatuletea maombi, lakini kwa utaratibu ambao tumezungumza ni kwamba utaratibu ambao tunakwenda kutumia sasa ni dati ndo atakayetakiwa kuleta maombi. Na ndio maana huyu ni mgeni kwenye sekta, amezungumza na nyinyi hapa. Hawezi akaja moja kwa moja akasema mimi nataka nauli. Lakini wakati anaanza kufanya uwekezaji wake, alifanya study yake na kujiridhisha kwamba kuna nauli ambaye anaweza kujiendesha nayo. Lakini sisi tunamwambia pia tutakupa nauli ambaye sisi kama regulator tulishaifanyia kazi. Alafu hiyo ambayo unaweza kuona labda ndio uwekezaji wako italetwa na dati. Sasa wakati huo tutakuwa tumempa dati sasa kibali yeye kama msimamizi wa wasafirishaji wote. Na mmeona kama sasa hivi mabasi yanapoingia hapa sasa hivi yanaoshwa kwanza. Kwa upande wake mtendaji mkuu wa dati Saidi Tunda pamoja na mkurugenzi wa kampuni ya Moffat Abdulrahmani Abdara Kasim pamoja na baadhi ya watendaji wamesema kwa sasa ruti ya Mbagala ina jumla mabasi 30 ambayo yamekuwa yakifanya kazi kila siku kwa majaribio, huku mabasi 200 yakiwa yameshaingizwa nchini tayari kwa ajili ya kutoa huduma usafiri kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam. Moffat wamekuja pale kwa jahazi
Moffat wao ruti yao ni ya phase 2 ambayo ni Mbagala. Alafu unaona rangi hizi rangi nasikia watu wanabeza sijui za kijani. Jamani, kuna mambo ya mazingira. Hiyo kijani inahusiana au hamsikii mambo ya green economy. Hizi zinatumia gesi na hiyo rangi has nothing to do na Yanga au na kitu kingine chochote mnachowaza, ni masuala mazima tu ya mazingira. Kwa hiyo Moffat kule wako tu kusaidia. Yatakapofika mabasi ambayo yako yanakotoka huko, Moffat atarudi kwenye njia yao, kwa sababu Mbagala hii tunavyoiona kutakuwa na Mbagala Kivukoni, Mbagala Moroko, sasa hivi tuko na Mbagala Gerezani. Kama haitoshi, kuna watu watakuwa wanatoka Kigamboni kuja hapa, watu wanatoka Mkuranga, Chamazi, watakuwa wanaletwa na fida kuletwa hapa. Tuko katika majaribio, tumeona muitikio wa wananchi katika haya mabasi yetu ya mwanzo ni muitikio mzuri, lakini zipo changamoto ambazo zinaendelea kujitokeza, na sisi kama Moffat tunajitahidi kadri ya uwezo wetu kuhakikisha hizi changamoto kwa asilimia kubwa tunazimaliza. Ipo changamoto kubwa sana ambayo inaendelea kujitokeza. Magari yetu yana uwezo wa kupakia watu 165, lakini watu wakae level seat ni watu 40 na watu 125 wanatakiwa wawe katika magari wakiwa wamesimama. Sasa changamoto kubwa sasa hivi ndugu zetu wa Mbagala wanataka kwenye magari yale wakishafika watu 40 magari yaondoke. Tukiwa tunafanya hivyo, hata sisi uendeshaji wetu kama hatutoweza kuipata namba ile ya watu 165, basi itakuwa changamoto sana. Itabidi hata ongezeko la nauli kidogo liongezeke ili tuweze kukidhi namna ya uendeshaji wa shughuli zetu hizi za mwendo kasi. Hata hivyo, baadhi ya watoa huduma katika mradi wa mabasi yaendayo kwa haraka ruti ya Mbagala pamoja na wananchi wakizungumza na TV wamesema kwa sasa usafiri wa mwendo kasi hususan katika eneo la Mbagala umekuwa na maboresho makubwa, hivyo kutoa nafasi kwa wananchi hao kufurahia huduma hiyo, huku wakiomba kufanyiwa kazi kwa baadhi ya changamoto, hasa kadi za malipo. Changamoto ile kuwepo hapa, hii usafiri ni mzuri, lakini changamoto kwenye mitandao hii. Waboreshe mitandao, sio 3G, maana tumekaa muda mrefu hapa. Ushaelewa bwana? Usafiri ni mzuri. Alafu na magari ni mazima mapya yale, osima. Sasa hapa tuna changamoto yetu kwenye foleni hapa. Ya kujaza vocha, na sisi tunaoanza kama mimi ndo naanza leo. Kukata kadi. Sasa mpaka sasa hivi mimi sijapata kadi na mimi nataka niwahi kazini. Kuna changamoto kubwa ya usafiri na foleni ndo zinatusumbua. Lakini pia tunashukuru kwa hilo, lakini kwenye huduma napo natakiwa kufanywa marekebisho. Yaani kuwe na maboresho, kwa sababu mtu anakuja kulipia kadi ndo anaanza. Alafu kuna mtu tayari ana kadi, anatakiwa aweke vocha aweze kufanya usafiri. Sasa changamoto iliyokuwepo inatakiwa waweke utofauti wa foleni. Yaani mtu anaanza kukata kadi na mtu ambaye kadi tayari anayo. Ni vitu viwili tofauti. Na maana kuwe na foleni ya mtu ambaye ndo anaenda kuanza kadi na kuwe na foleni ambayo ya mtu tayari kashakuwa na kadi. Kwa hiyo mtu anaenda kuweka vocha, kwa hiyo na yeye anahitaji awai, anaendana na muda. Anatakiwa alipe aweze kupanda gari aondoke. Sasa mkiwaweka foleni sawa, ina maana hata yule aliyokuwepo na kadi na yeye anaendelea kuchelewa. Hatua hiyo inakuja wakati majaribio ya safari ya mabasi ya mwendo wa haraka jijini Dar es Salaam kwa barabara Mbagala yakiwa yameanza kufuatia kukamilika hatua ya kumpata mwekezaji ambaye atatoa huduma usafiri kwa mabasi hayo ambayo yanabeba zaidi ya watu 2000 kila siku kupitia kituo cha mabasi yaendayo kwa haraka katika eneo la Mbagala. Asante sana Goodluck Msola kwa taarifa hiyo. Waajiri wa sekta binafsi nchini wametakiwa kuhakikisha wanatimiza wajibu wao wa kisheria kwa kuandikisha na kuwasilisha michango ya wafanyakazi wao kwa wakati kwenye mfuko wa taifa wa hifadhi ya jamii NSSF. Rachel Chacha ameandaa taarifa zaidi. Rai hiyo imetolewa na mkuu wa mkoa wa Mbeya Beno Malisa wakati wa hafla ya kugawa majiko ya gesi kwa mamalishe, babalishe, wanachama wa hiari na baadhi ya wastaafu, ikiwa ni sehemu ya kuunga mkono ajenda ya kitaifa ya matumizi ya nishati safi kwa ajili ya kulinda mazingira na wananchi. Amesema ni wajibu wa kisheria kwa kila mwajiri kuwasilisha michango kwa wakati, kwani huo ni msingi wa haki, ustawi na heshima kwa wafanyakazi, huku akiongeza kuwa wananchi waliojiajiri wanapaswa pia kujiunga na kuchangia kupitia mpango wa hifadhi scheme ya hiari ya NSSF. Ni waombe wafanyakazi, kama ukigundua mwajiri wako hapeleki michango, wewe leta taarifa. Ukiogopa kupeleka NSSF, njoo kwa ofisi ya mkuu wa wilaya, njoo kwa mkuu wa mkoa, tupe taarifa. Sisi tutashirikiana nao
kuhakikisha wanatita kwa hili, na ukimya wetu pia sisi watumishi ndiyo kifo chetu. Tutumie skimu hii ya hifadhi kwa ajili ya kuhakikisha tuna maisha bora pale ambapo nguvu zimepungua. Na Mwenyezi Mungu alivyotuumba, ameumba viumbe wawili tu ambao amewapa fursa ya kujihuisha na kuwa vijana tena. Amempa bahati hiyo kiumbe kinaitwa nyoka. Yeye akizeeka ana uwezo wa kujirudisha tena miaka 15. Akawa kijana na akaanza kupambana. Na ndege anaitwa mwewe au eagle. Yeye akiona nguvu zimeisha, anajinyonyoa mabawa, yanaota upya, anarudi kwenye ujana. Sasa bahati hiyo aliwapa wale tu, sisi hajatupatia binadamu. Kwa tunaweza kujihuisha tu kiroho na mambo mengine. Kwa jukumu la kujihuisha wewe ili ukizeeka uwe na nguvu ni la kwako mwenyewe. Mungu amewaleta NSSF, wametuwekea platform nzuri. Tuna kazi ya kujihuisha. Nguvu ulizonazo leo, jiulize baada ya miaka 10 utakuwaje. Kwa upande wake mkurugenzi mkuu wa NSSF Masha Mshomba amesema utoaji wa majiko hayo ni sehemu ya mpango wa mfuko kurudisha kwa jamii unaolenga kuunga mkono juhudi za serikali ya awamu ya 6 katika kulinda mazingira, kuboresha afya na kuhamasisha matumizi ya nishati safi ya kupikia. Amefafanua kuwa tukio hilo linaenda sanjari na kampeni ya NSSF Star wa mchezo paka rangi ambayo inalenga kuhamasisha waliojiajiri kujiunga na mpango wa hiari, waajiri kuwasilisha michango ya wanachama wao kwa wakati na matumizi ya mifumo ya tehama kwa ufanisi zaidi. Mkuu wa wilaya ya Mbeya Solomon Tunda ameshukuru NSSF kwa kuhamasisha kuendelea kuchangia kupitia mpango wa hiari badala ya kutoa fedha taslim, akisema hatua hiyo imekuwa ni manufaa makubwa kwake binafsi. Moja ya mikakati yetu kwa kweli ni kuhakikisha kwamba hawa waliojiajiri pia wanakuwa sehemu ya hifadhi ya jamii, kama ambavyo tunaelekezwa na miongozo yetu, lakini pia kama ambavyo hata dira ya mwaka 2050 na ile utangulia ilikuwa inazingatia. Katika utaratibu huu wetu wa uchangiaji kwa waliojiajiri, tumefanya marekebisho makubwa, yote haya yakilenga kuboresha na kuhamasisha wananchi wajiunga na utaratibu huu. Nimejiunga na NSSF mwaka 2012 wakati nikiwa mtumishi wa Chama cha Mapinduzi, lakini mwaka 2023 ilimpendeza Mungu na ikampendeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akaniteua kuwa mkuu wa wilaya ya Songwe. Sasa kwa mujibu wa miongozo yenu, upande huu sisi hatuhusiki moja kwa moja na ninyi. Nilipata vishawishi vingi sana. Wapo watu waliokuja wakaniambia toa hela zako bwana, kafanye biashara. Wapo walionitia moyo kwamba usitoe hela zako, endelea kujichangia mwenyewe. Na naomba nitumie nafasi hii kumshukuru sana meneja wa NSSF mkoa wa Songwe. Huyu ni balozi mzuri sana wa NSSF. Na hivi ninavyozungumza na ninyi bado analo faili langu. Alinitia moyo, akanisimamia, lakini kwa kushirikiana na meneja wa Mbeya wakaniongoza na wasaidizi wake, nikaandika barua kwako, ukaridhia niendelee kujichangia mwenyewe. NSSF imenifanya niwe na afya njema pamoja na familia yangu. NSSF inanifanya niwe na matumaini mazuri ya uzee wangu. Mimi sio mfanyakazi, ni mkulima. NSSF inanitia moyo hata nikipata ulemavu nikiwa kwenye mahangaiko yangu, itanisaidia mafao ya ulemavu. Nilipomaliza miezi 3 ya kuchangia, nikapata mafao ya matibabu mimi pamoja na familia yangu. Tulipotibiwa kwa mara ya kwanza, mke wangu, mwenzi wangu alifarijika sana na alifurahi sana, alinitia moyo kwamba umegundua jambo jema sana. Watoto wetu wakikua na wenyewe tutawashauri wajiunge na mfuko huu wa hifadhi ya jamii. Mimi ni mama lishe, nimenufaika, nimepewa zawadi ya jiko la gesi na NSSF ili zikanirahisishie kazi zangu, niwe napika kwa wakati, wateja wangu wao wanakula kwa wakati.
Kwa hiyo NCCF wamenirahisishia kazi za kufanya, za kupika ili wateja wangu wale kwa wakati. Asante sana Rachel Chacha kwa taarifa hiyo. Ikiwa zimesalia siku 10 kabla ya kufungwa rasmi kwa kampeni za uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba 29 mwaka huu, mgombea ubunge wa jimbo la Peramiho kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM Jenista Magama amesema kuwa ilani ya CCM ya mwaka 2025 hadi 2030 imejielekeza kikamilifu katika kuinua sekta ya kilimo na kumfanya mkulima anufaike na kilimo. Taarifa Innocent Horomo kutoka mkoani Ruvuma inaeleza zaidi. Akizungumza wakati wa zoezi la kunadi ilani ya Chama cha Mapinduzi katika kata ya Peramiho, Magama amesema kuwa licha ya jitihada za serikali katika kutoa ruzuku kwenye pembejeo kama vile mbegu, mbolea pamoja na kununua mazao kwa bei nzuri, amesema ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2025-2030 imejipanga kutoa mikopo nafuu kwa wakulima ambayo itawawezesha kununua mashine za kuongeza thamani mazao yao. Pia imekusudia kujenga soko kubwa la kimataifa la mazao katika kata ya Peramiho litakalowapa fursa wafanyabiashara kutoka nje ya nchi kuja kununua mazao ya wakulima. Tunataka wananchi wa Peramiho wakopeshwe fedha. Tunataka kuanza kupunguza uuzaji wa mahindi, twende sasa kuuza unga wenye bei nzuri zaidi. Tuwe na vijana na akina mama watakao miliki mashine za kutengeneza mafuta ya kula ya alizeti ya ufuta yauzwe hapa Peramiho. Lakini sio kuuza Peramiho tu. Tunataka sasa muanze kulitumia soko kubwa tutakalolijenga hapa Peramiho, soko la mazao kubwa tutalijenga hapa Peramiho kwa ilani ya uchaguzi. Tumegundua wako wafanyabiashara wengi wanatoka Kenya, wanatoka Uganda, wananunua mahindi mashambani mwetu. Tunataka mahindi hayo sasa yanunuliwe kwenye soko tutakalolijenga hapa Peramiho. Kwa upande wake, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Songea Vijijini Thomas Masorwa amewataka wananchi wa jimbo la Peramiho kujitokeza kwa wingi siku ya Oktoba 29 na kuwachagua viongozi wa Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya maendeleo endelevu katika maeneo yao. Tumekuja kwa ajili ya kukileta Chama cha Mapinduzi, chama chenye ilani ambayo inajieleza. Chama cha Mapinduzi tunakileta mbele yenu kwa sababu tunayo. Ndio. Kwamba yako tuliyoyafanya. Leo tukapige kura siku ya tarehe 29. Tukipigie kura Chama cha Mapinduzi, tuyaweke madarakani mapiga ya matatu. Twendeni tukamtume Daktari Samia Suluhu Hassan. Ilani yake imejipanga kwa ajili ya kutekeleza mambo mbalimbali. Twendeni tukaendelee kumwamini Jenista Joakim Magama. Asante sana Innocent Horomo kwa taarifa hiyo. Taasisi ya Mwanamke na Nguvu ya Kijani nchini imeandaa kongamano kubwa litakalokutanisha viongozi wa dini, wafanyabiashara, vijana na taasisi mbalimbali, ikiwa na lengo la kuhamasisha amani wakati taifa likielekea katika uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani. Taarifa zaidi na Rachel Chacha. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam leo, mwenyekiti wa taasisi ya Mwanamke na Nguvu ya Kijani ambaye pia ni mwenyekiti wa kampuni ya PPM Group, Dr. Judith Muhina Spendi, amesema kongamano hilo linatarajiwa kufanyika kuanzia Oktoba 25 hadi 27 mwaka huu katika viwanja vya Posta jijini Dar es Salaam. Ameeleza kuwa uwepo wa amani ni nguzo muhimu ya maendeleo ya taifa lolote duniani na kila mmoja anapaswa kushiriki katika kuilinda. Wakati tulio nao sasa ni wakati muhimu kwetu kama taifa kusimama pamoja na kuhakikisha kuwa tunalinda tunu yetu kuu ambayo ni amani yetu. Tanzania tunasifika dunia nzima kutokana na amani tulionayo. Jamani, kutunza amani ni muhimu kwa sababu tuna nyenzo ambazo tumepewa na rais wetu mpendwa na serikali ya awamu ya 6 kutokana na R4R. Okay, resilience, reconciliation na upatanisho na reconstruction. Hizo ni nyanja ambazo sisi wote tunazitumia na amani inadumu. Kwa upande wake, Rais wa Mitume na Manabii Tanzania Martin Shaboka amesisitiza kuwa kila Mtanzania anatakiwa kutambua wajibu wake katika kulinda amani ya nchi, huku mratibu wa kongamano hilo ambaye pia ni makamu mwenyekiti wa taasisi ya Mwanamke na Nguvu ya Kijani Simon Mwapagata amesema maandalizi ya kongamano hilo yamekamilika. Swala la kulinda amani sio la polisi peke yake wala wanajeshi wala usalama wa taifa. Ni jukumu la kila Mtanzania
kulinda na kutunza amani ya Tanzania ambayo tumeirithi kutoka kwa wazee wetu wakiongozwa na hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na kwa upande wetu sisi viongozi wa dini, kulinda na kutunza amani ya nchi inapaswa kuwa ndio kipaumbele kwa kuihubiri na kuiishi. Sio kuihubiri tu, yani tuwe wahubiri wazuri wa amani na watu tunaoishi amani kwa vitendo. Ni aibu sana kiongozi wa dini kuwa chanzo cha vurugu. Nataka niwaambie tu ndugu zangu vijana kwamba hii amani ya Tanzania ama nchi yetu ya Tanzania, hii ndio bustani ya Eden. Tunaweza tukawa tunaona tu ni tunachukulia poa kwa sababu una uwezo wa kupata simu yako, ukaweka bando, ukaposti chochote kwenye mtandao wa kijamii na ukasema chochote. Lakini niwaambie huo uhuru ambao tunauona tuko nao Tanzania, nchi zingine hawanao. Kwa hiyo kwa sababu tunaamini sisi watoto wa maskini ni lazima tutoke asubuhi tuende mtaani kutafuta chakula ndo tuweze kulisha familia zetu. Tuendelee kulinda hali hiyo, akati tunaendelea kujipambania na kupambania ndoto zetu, kwa maana kwamba itakapokuwa imetokea vurugu kama jinsi unavyoona hapa, tumeongozana na wamama wengi, hawa ni wajane, 90% ni wajane. Lakini tuna makundi mengine ya walemavu, tuna makundi mengine ambao tunasema ni makundi maalum ambao wanategemea riziki yao kuipata kwa kuweza kutoka kila siku waweze kupata riziki. Sasa tutakapoleta machafuko ama tutakapokuwa tumeshindwa kudhibiti vurugu ya aina yoyote na kupelekea uvunjifu wa amani, lazima tuangalie hao watu wetu. Asante sana Richard Chacha kwa taarifa hiyo. Askari polisi nchini wametakiwa kuendelea kushirikiana na wananchi katika kubaini, kuzuia na kutanzua makosa yanayotokana na vitendo vya udhalilishaji wa kijinsia na ukatili dhidi ya watoto ili kukomesha vitendo hivyo na jamii ibaki kwa salama. Goodluck Msola ana taarifa zaidi. Akizungumza kwa niaba ya kamishna wa polisi Zanzibar, mkuu wa polisi jamii Zanzibar, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Jonas Muhanga kwenye mafunzo ya maafisa wakaguzi wa askari wa vyeo mbalimbali kuhusu utendaji wa madawati ya jinsia leo Oktoba 18, 2025 katika chuo cha polisi Zanzibar, ambapo amesema pamoja na jitihada zinazoendelea kufanywa kazi katika kukabiliana na vitendo vya udhalilishaji, lakini bado vimeendelea kujitokeza kwa uchache kwenye baadhi ya maeneo, ambapo watendaji wa madawati wametakiwa kuendelea kuongeza juhudi za kuweza kutoa elimu kwa wananchi. Mwezi Januari hadi Septemba 2025 jumla ya makosa ya kubaka 512 yameripotiwa ikilinganisha na makosa 680 yaliyoripotiwa mwaka 2024. Hapa kuna upungufu wa makosa 168. Lakini pamoja na kuwa na upungufu, bado tunapoongelea makosa 512 bado ni makosa mengi zaidi. Tukija kwenye kulawiti 2025 yalipotiwa makosa 70 ikilinganishwa na 127 yaliyoripotiwa na mwaka 2024. Hapa kuna pungufu ya makosa 57. Kwa yenyewe bado iko juu. Bado tuna kazi ya kufanya, kazi kubwa. Takwimu ziko juu, kwa hiyo nataka tuongeze bidii zaidi. Kwa pamoja na kazi zetu tunayoifanya, kwa niaba ya kamishna wa polisi Zanzibar, ni wasii wote kwa pamoja, wale ambao tuko kwenye sheria na wale ambao tuko mashuleni na sisi ambao ni viongozi wa himaya, tuweze kutekeleza majukumu yetu kwa kushirikiana ili tatizo tuendelee kulipunguza. Naye mratibu wa kitengo cha dawati la jinsia makao makuu ya polisi, kamishna msaidizi wa polisi Faidha Suleiman, amesema mafunzo hayo yamelenga kuwajengea uwezo wa watendaji na maafisa wakaguzi wa askari katika kubaini na kuzuia na kukabiliana na makosa udhalilishaji, hatimaye kupunguza makosa hayo katika jamii. Na jukumu la kuzuia ukatili na kushughulikia ni jukumu letu sote. Kwa hiyo kilichotuleta hapa ni kukumbushana kuhusu masuala ya ukatili, lakini pia kukumbushana namna dawati la jinsia na watoto ndani ya jeshi la polisi linavyofanya kazi. Wafugaji wilayani Musoma mkoani Mara wanatarajiwa kunufaika kiuchumi kupitia mpango mpya wa uwekezaji wa alama za utambuzi wa mifugo yao unaolenga kudhibiti magonjwa, kuzuia wizi na kurahisisha utambuzi wa umiliki. Adam Kadutu anaripoti kutoka Mara. Uzinduzi wa zoezi la uwekaji alama za utambuzi hapa katika halmashauri ya wilaya ya Musoma limefanywa na mkuu wa wilaya hii Mheshimiwa Juma Chikoka, ambaye anawataka wafugaji kushiriki kikamilifu kwa kutoa mifugo yao bila hofu,
huku serikali ikibeba gharama zote za dawa na vifaa vya utambuzi. Zoezi hili si tu salama, lakini zoezi hili ndio litaleta tija, litafanya tupate ile database kama ambavyo tunavyofanya takwimu kwenye sensa ile ya watu kipindi kile tulichofanya 2022. Afisa mifugo wa halmashauri ya wilaya ya Musoma anasema baadhi ya wafugaji wamekuwa wakificha mifugo yao kwa kuhofia gharama katika zoezi hili, jambo linalokwamisha juhudi za kukabiliana na magonjwa ya mifugo. Kubwa ni mwamko hafifu, wafugaji licha elimu kutolewa bado wanaficha mifugo yao na kukwepa gharama pamoja na dhana potofu kwamba chanjo itaua mifugo yao. Na sisi tunakuahidi heleni hizi zitakwenda kuwafikia walengwa na mifugo yetu yote itapewa heleni hizi. Kwa upande wao, wafugaji na viongozi kutoka baadhi ya vijiji katika halmashauri hii wanakiri kuwa uwekaji wa alama kwa mifugo utasaidia kupunguza migogoro ya umiliki na kuongeza tija kwa wafugaji. Waambie wafugaji wenzangu wajitokeze kwenye hili zoezi kwa sababu ni la manufaa. Kwa sababu moja, hawa ng'ombe ni wanakuwa rahisi kutambulika. Tumejipanga vizuri, tumehamasisha wananchi waje kwa wingi siku ya zoezi. Cha kwanza tunashukuru serikali ya Mama Samia imetuletea vitendea kazi, tunakwenda kufanya kazi kisasa zaidi tofauti na hapo mwanzo tulikuwa tunaandika kwenye makaratasi. Zaidi ya mifugo 100,000 inatarajiwa kuwekwa alama za utambuzi hapa katika halmashauri ya wilaya ya Musoma. Asante sana Adam Kadutu kwa taarifa hiyo. Wadau wa sekta ya elimu nchini wameitaka serikali kwa kushirikiana na sekta binafsi kuongeza nguvu katika kuimarisha ubora wa elimu, kutoa motisha kwa walimu pamoja na kuboresha miundombinu ya kujifunzia na kufundishia ili kuinua viwango vya elimu nchini. Mwanahabari wetu Goodluck Msola ameandaa taarifa zaidi. Akizungumza jijini Dar es Salaam wakati wa mahafali ya 23 ya shule ya sekondari ya St. Mary's, kwa niaba ya wadau wa elimu nchini, Mhandisi Gabriel Ngoi ambaye pia ni mwenyekiti wa bodi wa shule za St. Mary's amesema ni muhimu utolewaji wa elimu bora ukazingatia mahitaji ya sasa, hususan katika nyanja za teknolojia, sanjari na ujasiriamali. Amesema ili kukabiliana na malengo hayo kunahitajika ushirikiano thabiti katika serikali na sekta binafsi katika kuwekeza zaidi kwenye elimu na kuhakikisha kuwa walimu wanapata motisha ya kutosha. Kwa sababu tunaendelea pia kuimarisha kwenye teknolojia na masomo ya ujasiriamali, pia tunasisitiza sana kusudi watoto wakitoka hapa wasiende kuzurura mtaani kutafuta kazi, bali waweze kujitegemea wenyewe. Kwa bodi tuko karibu sana na uongozi wa shule na wakurugenzi wa shule kwa ajili ya kusimamia hilo. Na kuhusu upande mwingine tukiwa maadili, pia tunasisitiza sana walezi wa watoto wetu waweze kusisitiza maadili, sababu sasa dunia imeharibika sana kwa sababu ya utandawazi. Kwa hiyo pia tunasisitiza sana kusomea hilo, na kwa tulivyoona tunaona mambo yanaenda vizuri. Kwa upande wake, Praxeda Lwakatale, mkurugenzi mtendaji wa shule za sekondari za St. Mary's, ameeleza kuwa pamoja na uwekezaji katika sekta ya elimu, shule hizo zimeendelea katika suala la maadili kwa wanafunzi ili kujenga kizazi chenye nidhamu na maadili mema kwa ajili ya taifa la kesho. Wadau wa elimu, mimi ninachowashauri serikali iendelee kutuangalia kwa jicho la tatu shule binafsi, kwa sababu tumekuwa tukiendelea kutoa huduma kwa jamii kubwa. Ukiongelea St. Mary's tupo karibia Tanzania nzima. Tunatoa ajira. Umeona ajira ipo. Kwa hiyo tunaomba sapoti kubwa serikali, ingawa imeendelea kutusapoti, lakini tunaomba waendeleze supporting kubwa hasa katika vifaa vya ufundishaji. Na baadhi ya wanafunzi waliomaliza kidato cha 6 wamesema elimu walioipata katika kituo cha St. Mary's, mbali na kuwawezesha kutimiza ndoto zao za kitaaluma, pia imewajengea uwezo wa kujiajiri na kujitegemea kiuchumi. Asante sana Goodluck Msola kwa taarifa hiyo. Mtazamaji wa TVE, hii ni taarifa ya habari na mimi ni Godwin Mawanja. Tupate mapumziko mafupi kisha tutaendelea na taarifa ya habari.